Karibu tena kwa Fundi Dar es Salaam. Leo tunakuletea mafunzo ya microwave. Watu wengi sana wameniulizia kuhusu microwave, jinsi ya kununua microwave, vipi kununua microwave, size gani kununua, jinsi ya kutumia microwave na maswali mengi sana. Kwa hiyo leo tunakuja na somo la microwave. Kabla hujanunua unatakiwa ufanye nini? Sawa eh? Kwa hiyo hapa leo tutajifunza jinsi gani ya kuchagua microwave yako ukienda dukani. Kabla hujanunua, kitu cha kwanza kufikiria ni je, size ya microwave yangu itakuwa ipi? Inaweza ikawa ndogo kuanzia lita 17 mpaka kubwa lita 60, nategemea na size ulionayo pale nyumbani, sehemu ya kuweka. Kwa hiyo kama una sehemu ya kuweka hapo, hakikisha unajua size yake iliyopo pale. Unaweza ukachukua microwave kubwa wakati size ulionayo pale mezani ni ndogo. Unaweza ukachukua ndogo ukaweka pale ikawa haipendezi. Kwa hiyo hakikisha, kitu cha kwanza kufikiria kabla ya kwenda kununua ni size ya microwave. Pima pale, angalia microwave gani inakufaa. Kitu cha pili unatakiwa uangalie ni aina ya microwave, kwa sababu microwave ziko aina nyingi sana. Kuna aina tatu main za microwave, tatu. Nikiongelea hii moja ambayo inapasha tu, nyingine ambayo inapasha na kuchoma, na nyingine ambayo inapasha kuchoma na kubake cake. Kwa hiyo major ziko aina tatu ya microwave. Ya kwanza nimerudia, ni ya microwave ya kupasha tu. Ya pili ni microwave na grill ambayo pia inaweza ikachoma nyama, kababu, nini kwa ajili ya matumizi yako. Kama unapenda sana kuchoma vitu nyumbani na hutaki kununua oven, unaweza kununua microwave ambayo ina grill. Ya mwisho kabisa ni microwave ambayo ina oven, inaweza kufanyia baking pia. Kwa hiyo microwave ziko aina tatu. Pamoja na hiyo kuna vitu viwili vingine ambayo inaingia tena kwenye namba tatu. Microwave ziko aina mbili major. Kuna hizi za digital za touch ambazo unaweza ukachagua tu option yoyote hapa. Unaweza kuona hapa, let's say nimeseti option hiyo, inakupa alarm kama hivi, una seti tu muda alafu unaweka start, inawaka. Nitakuonyesha jinsi ya kutumia microwave yako. Nyingine zipo aina hizi za manual. Hizi ni za zamani, mfumo wa zamani, lakini bado zinapatikana kwenye show mbalimbali zikiwa zimetoka za stainless steel na nyeupe. Kwa hiyo kitu cha tatu tumeongelea hapa ni teknolojia inayotumika. Hii ni manual, hii ni digital, inaweza ikawa inverter system au ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha tatu. Kitu cha nne kuangalia ni warranty ambayo unapewa baada ya kununua hiyo microwave. Brand nyingi sana sasa hivi sokoni zinatoa warranty ya mwaka mmoja. Ikitokea shida yoyote ndogo wanaweza kukurekebishia wao wenyewe kwenye service center zao. Pia muhimu sana kuangalia ni bei ya microwave. Microwave zinatofautiana bei kutokana na quality iliyotengenezwa ndani ya microwave. The component, vitu ambavyo vimetumika kutengeneza microwave yako inaleta bei ya microwave. Kwa hiyo kwa mfano unaweza kununua bei ya chini ya microwave kwa Laki na nusu mpaka Laki4.5 kutegemea na quality na features ambazo inakuwepo ndani kwenye microwave hiyo. Kwa hiyo microwave ambazo zinapasha tu zinaweza kuwa bei za chini. Microwave ambazo zinachoma zinaweza zikawa bei kidogo juu, na microwave zinazoweza kuchoma hata kubake ni bei za juu kidogo. Kwa hiyo muhimu sana hapo ni vitu tumeshaangalia: size ya microwave, tumeangalia aina ya microwave, tumeangalia pia bei ya microwave, tumeangalia na warranty. Kitu nyingine cha tano ni muhimu ambacho tunaangalia finishing ya microwave. Hizi nyingine umeona hapa, hii ni rangi nyeupe, coating yake ya ndani ni rangi nyeupe. Hii ni stainless steel, unaweza kuona ndani ni stainless steel, finishing yake ni stainless steel. Hii ni model ya zamani kidogo lakini bado ni nzima. Unaweza ukaangalia ndani, finishing yake ni ceramic. Kwa hiyo zinatofautiana finishing za microwave hizi. Kwa hiyo muhimu sana unapoamua kununua microwave, unaangalia finishing yako inaendana na jikoni. Kwa hiyo wengine wanapenda nyeupe, nyingine zinakuwa nyeusi, nyingine zinakuwa stainless steel, nyingine ni ceramic. Kwa hiyo hivyo vitu ni muhimu sana kufikiria
kabla hata hujaenda kununua brand ambayo unataka kununua. Watu wengi sana hukimbilia brand fulani, lakini wanasahau kufikiria vitu kama hivi kabla ya kufanya maamuzi ya kununua microwave. Sasa muhimu sana hapo. Kitu kingine, watu wengi sana, kwenye video nyingine zangu za mbele ya microwave nitakuonyesha jinsi ya kutumia microwave kwa njia sahihi na vyombo gani vinaruhusiwa ndani ya microwave na matumizi yake yanavyofanyika. Kwa hiyo usikose kuangalia video za mbele za kwetu jinsi ya kutumia microwave na aina ya microwave zinavyotofautiana kwenye matumizi yake. Wengine wanaweza kubake cake, wengine wanapenda kuchoma nyama, wengine kupasha tu. Kwa hiyo usinunue microwave ambayo sio mahitaji yako. Kwa hiyo hii ni kipengele cha mwisho sana. Watu wananunua microwave ghali sana ambayo inaweza kufanya kila kitu, lakini mwisho wa siku wanachofanyia ni kupashia kiporo chao ndani tu. Kwa hiyo muhimu sana hapo, wewe unapoamua kununua microwave, fikiria matumizi yako kabla hujaanza kwenda dukani. Brand zipi ni nzuri? Hiyo siwezi kusema kwa sababu sisi hatufanyi recommendation, kwa sababu hatulipwi na brand yoyote. Ni personal choice ya kwako mwenyewe na budget yako. Brand ziko nyingi sana sokoni. Muhimu tu kufahamu, kupata hiyo warranty, kupata hiyo aina ya size ya microwave na color na finish na digital, na kuangalia kama inaweza kufit kwenye budget yako. Kwa hiyo hapa tumeongelea simple thing ya kwamba kabla hujaenda kununua microwave yako, hakikisha hivyo vitu umeelewa vizuri. Kwenye video nyingine yetu tutakuonyesha jinsi ya kutumia microwave ya aina mbalimbali na matumizi yanavyotofautiana. Usisahau kusubscribe au kulike na kucomment hapo chini maswali yako kuhusu microwave na matumizi yake. Tutajaribu kujibu kwa uwezo wetu. Hapa ni Fundi Dar es Salaam. Usikose video nyingine ya kwetu baadaye.